uwanja uliofunguliwa rasmi 8 Machi mwaka 2024 ligi kuu taifa la Kenya mwaka 2023 mwaka 2024 raundi ya 28 yuko nyumbani bingwa mara 12 wa ligi kuu taifa la Kenya AFC Leopards Ingwe akimwalika mwana safari kutoka kaunti ya Mombasa Bandari tayari kuja wanakufanana kiasi cha haja ikiwa AFC Leopards na michirizi ya samawati na nyeupe upande wa pili wageni wa siku leo Bandari ikiwa amepiga uzi mwekundu lakini sasa anapo nafasi ya kuweza kujirekebisha kuweza kujitambulisha tena na kuweza kulipa mwalimu sasa ni fursa yao kuweza kuwasalimu Pilato lakini kikosi cha siku ya leo kilichoaminiwa na Thomas Tucha mabadili AFC Leopards unapata picha ya kumbukumbu pamoja na Pilato siku ya leo ambaye ni si mwingine bali ni afande Stephen Rimba akisaidiwa hawapo vibaya wameweza kusanya alama za haja lakini aliyekuwa mchezaji na mwalimu katika timu ya taifa ya Kenya mashabiki waliosema ni mwana Ingwe tangu kuzaliwa na paka kuweza kukomaa kuweza kutanguliza na kuongoza mchezo wa siku leo na popo hapo bismillah popote pale ulipo karibu sana katika matangazo moja kwa moja ligi kuu taifa la Kenya yuko nyumbani AFC Leopards akimwalika atu makubwa Thomas Trucha John Barasa Pari futa Aguero Otieno anatoka kwanza uzuri anaileta chini kwa chini call akolewa na Siraj Brian anaambia asante sana Victor Otieno Aguero kwa ni kazi nzuri yake Victor Otieno Aguero akaona bora tu ampe pasi Jafari Awiti lakini reaction nzuri yake Siraj Mastermind Mohamed kwa ushirikiano mzuri na ekipo naye anajipanga Shesiri na Haimana refu mno na kwenda nje ya ukuta jamini zaidi Shesiri na Haimana lakini aliupiga ni kama anapiga raga hivi conversion ile ya raga juu mbali sana na lango lake ya club Vital owner Ryan Sports School in Rwanda aletwa ndani huko anatoka Levi Selopanch ilazimika kuweza kutoka ya. Kwa ni cross yake atariza lakini akatoka langoni command nzuri yake Levi so pia kaupangua na wenuwa mzuri Brian Wanyama anocheza na kichwa kwenda nje Kennedy Uwino Odhiambo Omukhulu ilimimino kona nzuri akapata nafasi ile ya kucheza kichwa Kennedy Uwino alimtoka maka wake kwa uzuri kwa nafasi nzuri ya kucheza kichwa Clifton Miheso Ayesi anaiandaa pembeni kwake Victor Otieno anaitaka Vincent Maiga anaileta mwenyewe Aguero Jafani leta Miheso Clifton Miheso Ayesi analeta kama mbongata chui uwanja mzima wa Landoro unanyanyuka watu 4000 wanasimama yes anaonyanyua mashabiki wa AFC Leopards na kuwapa raha ndicho walichokifuata AFC Leopards ndicho walichokitaka wana Ingwe na wana kipa imani ipo wapo nusu finali ya kombe la shirikisho naletwa ndani huku hata jitego upewe nini Vito Muno wa mimi ngelikuwa bichwa ndani ama tusogeze lango anatakiwa kumakinika zaidi hata kitego katika eneo zuri kabisa mwanza fupi atariza umepita katikati ya ukuta anaambia Levis mbona walitoka mwanzoni baada ya kuanza fupi pale Shasiri akishirikiana naye atariza meja lakini akakosa target yake Levi Sopio James Kinyanjui akijua kuwa nafasi atakazoziacha
wakitafuta goli la kusawazisha, basi atakuwa anashambuliwa ama kushambulia mawinga wa nguvu mpya. Kinyanjui anauleta ndani kumtafuta Sako tena. Levi Sapir Junior. Kakake Peter Pitches. Cross nzuri lakini ilikuwa chepesi kwake Levi Sapir Junior. Anasema hii sio zegede. Sio zegede. Victor Muno Chami anasega mtu. Omune! What a miss! Lakini what a save! What a save! Top keeper, top save! Eh! Yahama anasema I wish it was me. Wanzo nzuri kati yake Randy Bakari na Victor Omune Chami, akamtoka beki lakini akakataa Badan Katan. Kipe yule Brino Monde alikuwa ameona lango, akakataa Brino Monde. Kwa uzuri wa Maruka Sumba, Shasiri na Imano, Levi Sapir is very keen. Walijenga uzuri, ikaishia kwake Shasiri na Imano, lakini shuti lake Steven Rimba anasema no, it's over, imetamatika. Steven Rimba, taa zimewaka, amesema tumewasha indicator, sasa tunataka tumalize sehemu bora. Waarabu wanakwambia al-kisas haq, kisasi ni haki. Baada ya kupoteza moja bila kule Stadio Dembaraki, na hapa Dandora nao wanalala moja bila. Levi Sapir anaambua tumesahau ya Bashemegi, twende tukatafute mke mwingine. Sasa kitakachoangamiza FC Leopards ni furaha. Kama ni ugonjwa utapata, ni ugonjwa kisukari, sio kwa furaha namna hii, sio kwa upendo namna hii. Mashabiki wa Bandari, tutafikaje Mombasa? Wameipiga ngoma, sasa wamekuwa mzigo kuibeba kwenda nyumbani. Kama ni kucha zitaisha kwenye vidole, lakini ndio mchezo wa soka. Matokeo ni matatu. Clifton Miyeso Aisi ndio shujaa wa siku leo, amewapa ushindi wa 10 msimu huu. Kutoka Dandora, FC Leopards Wahed goli moja, Bandari sufuri. Umekuwa nami Beke za kupitika Ali Salim, nimekuwa na Chaso Nyango. Till next time, go!